karibu sana, nimekaribisha kwa hii date. Eh, tukule tuchangamuke. Sasa mwenye alileta hii. Aha, sizapikia kijiko? Bas, karibu sana hapa, usiogope. Asante. Yes, hebu jaribu, nime order hiyo. Sasa nadhani inaweza kuwa sawa na wewe sana. Naipata? Kashwari? Chumvi pale pake? Pilipili? Kachumbari? Nice. So mimi naitwa Omwami Kevin. Na nimekuita hapa hivi kwa date. Tuchangamke tu tujue itakuwa kwaje. So unatokea sehemu gani? Natoka hapa ndio kwa Wangware Satellite. Oh, Satellite. Yeah. Satellite. Sijaifika hizo maeneo lakini nimefurahi kukutana na wewe, unatoka hizo masehemu. So uko Nairobi na ushafungua biashara yako ama? Bado sijafungua biashara, ndo napanga, nimetoka shule juzi. Kwa hivyo hata udate? Bado. Ujai date? Nishai date but wana usi date. Umekaa muda gani bila kudate? Like 1 year. 1 year? Yeah. 1 year si ni jana tu. Ex anaweza kukupigia saa hii simu? Hiyo siwezi. Uwezi chukua? Anaweza kupigia, amesema ame change mind. Hata hizi ni paka. Ushaimpikia? Eh? Ushaimpikia? Kumpikia? Eh. Nimempikia. Ama mliachana kabla uja graduate? Nilimpikia bado nikiwa shule. Ukiwa shule? Na bado akakuacha? Maybe si aliniacha. Ama ni uli mwacha? Mbona inakuwa ni wewe? Wezi jua kama ni mimi ama ni yeye. Okay. Mimi wewe uniulize ni kuambie tuliachana aje, ni nini ilisababisha kuachana. Basi ushasema, ushajiuliza, tuendelee. Unajua pia kuachana inaweza kuwa mliachania kwa junction nini. Mko mnapiga tura unasema mkachania kwa junction ukapotea, yule akapotea. So labda tuambie leo kama ni mliachana aje. Okay, alikuwa like ni mwalimu. Okay. So tulijuana naye tu time nilienda shule. Tukaanza kudate but kufika pale nikaona like anataka kufanya vitu zikuwe serious sana na sikuwa nataka hivyo. Na bado nilikuwa shule, nikamwambia mimi bado niko shule, mimi ngoja nimalize. Hakutaka kungoja, so nikaona. So wewe ulikuwa uko tayari, si ndio? Alikuwa anataka msettle. Alikuwa anataka tu settle na mtona wazazi analipa school fees so nitaangusha wazazi wangu. Okay. So kwa wewe masomo ilikuwa priority. Yeah. At that time. But sasa you may realize. Na sasa hizi akisema bado amekungoja. Sitakuwa ready kwa alikataa kuningoja. Angeningoja hiyo time hadi saa hii ni mimi ningekuwa ready. Okay. So how did you feel? Like sasa vile mlipart ways. Eh? Vile mliachana sasa ulifeel aje? Now that wewe ulikuwa na different vision na yeye na different. Nililia, nikalia mpaka nililia nitachoka. Okay. But ilitoka, nililia nikashikwa na break but ilikuwa. So kama upumzike mwaka mzima. Okay. Yeah. So mbona umevaa yari? Mi napenda fashion. Yeah, napenda tu fashion. So unafuatanga fashion? Napenda fashion sana. So nikiva. Lakini sioni nguo zenye umevaa like ni ziko kwa fashion sai. Nguo viatu haziko fashion. No, si kupenda fashion inamaanisha lazima tuniende na kitu yenye imetoka saizi. Ama niseme, acha niseme, nasema it's not fashion but let me okay, ni fashion. But noja fashion inaenda na seasons. Ama niseme tunapenda kuvaa. So mimi naweza vaa vile nataka, vile kulingana na vile na feel. So nikiweka studs na accessories. Nikaa wewe so umevaa tu dress yako smart but umeaccessorize na nini? Na earrings, labda na shanga. Nini itwaje bangle na vitu kama hizo. Naona hata siku hizi mnavalia hizi nini zinaitwa njuga hizi za miguu. Sinaona? Yeah, so mimi napenda kuvaa. So nikiweka studs ni ku accessorize to just to make it look
Great. Na weza ataka uconcentrate na uso yangu. Sasa nikikwekea stud najua utaniconcentrate na mimi. You get? Yeah. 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 Uh-huh. So unapenda kudu nini during your leisure time? Go swim. Yeah. Am I swimming a competition? Yeah, sijai lakini naweza. Au unaweza? Mm-hmm. So una swim vizuri kabisa. Mm-hmm. So sasa mimi niamue tu hapa nime where you are my perfect match. Na tutoke hapa, chukue ndege hapa Wilson. Tuingie Malindi hapo. Hiyo si. Tutese weekend turudi. Hiyo siwezi. Unajua kila mtu ana principles zake, lazima mimi tupange. Mm. Yeah. Paka tupange. Niseme naenda eh. Eh. Okay. Yeah. But where's the mind tukienda, sio? Yeah, it can depend. It depend na nini? Hii ni trip na relationship. Eh? Relationship. Si nikisema tumetoka hapa na nimesema wewe ni perfect match wangu. Nimependezwa na vile unacheka, vile unaongea. Profession yako inanibamba. Mm. Lakini siwezi toka niende tu cause hatukua tumepanga tunaenda. Mm-hmm. Tumepatana tu, remember tumepatana tu. Kwa hivyo wewe ni mtu wa mipango, si ndio? Yeah. Unapenda vitu zikienda na utaratibu. Yeah. Okay. Umeenjoy date? Yeah. Mbona bado unaenjoy? Eh? Unaenjoy date? Yeah, na bado unaenjoy. Bado unaenjoy? Yeah. Chakula imekuweza? Bado. Sasa kwa sababu ya hiyo story ya Mombasa, mimi niko serious na wewe. Na ningependa tuchapetu adventure na wewe because una come to me exciting. Hiyo umetoka place poa. Na nipenda vile unacheka juu it's so natural. Eh? Yeah, it's so natural. Vile una blush, mimi napenda hivyo. Yeah. Nikupeleke kadeti kidogo. Pandishe ndege tuende maraundi Mombasa kuogelea. To compete. Hmm? Ana vile una blush. To compete na wewe kusimu. Eh, kusimu.